So here we are walking at this place to see the PMC bring their games. As you can see, Father John and Meg there. Just coming. And so that we can proceed and see how these kids they are doing here. Anyway, the school here is called Kitito Secondary and Primary School, as you can see. Yeah, it's a nice school, cool environment, as you can see, many trees. Then the place is so peaceful, no noise. It's a very good, condensed place for studying. Okay, let's get near and see what is happening. That's the love, you know. Yeah. Good. I'm so happy to see you. Kwaje. Yeah. Oh, you're good? Yes. My friend? Yes. Abisa? Yes. Maimba? Yes. My friend Auntie Claire? Yes. Yes. Nana, you mean? Oh, our best father. Yeah. Really? Yeah. Fantastic. Na mimi, I'm also a better one. Ni kama ule ni best. The most. Oh. Okay. You cannot take the. So nimesema asante. This is great. Na asante sana nimewaona, nimefurahi. You're so beautiful. You're so smart. Clap for yourself. Yes. Nimefurahi sana kuwaona. Na nyinyi mko tu sawa. Yeye mko tu sawa. Mko tu sawa. Imagine ningeulizwa ningeshinda na nyinyi. Nishinda na huku lakini I had to go. Alafu ni kuja next time. Hiyo next time nyingine hiyo tutashinda na nyinyi hapa. Si ndio? Yes, tutashinda hapa. Kilikuwa unasema nini? Hata animeta swara zao. Oh, kuna uso wake. Wanakuja hivi. So these are kids at PMC. We are in a place called Kitito Parish. That's where we are. Enjoying these PMC kids from a Catholic church here. Maybe that's in Peter Michael Charles, PMC. Kuna furaha kwa sababu yenu, kama mkuja hapa katika parokia hii yetu ya Kitito, ni kuna furaha kuona kila wakati, hasa Mwalimu Julia, sababu kila wakati toka tu wa shule, wako na mpango mzuri wa shule ibada wa ya misa. Nimefurahi kuwa nanyi kila wakati, tunapoendelea kuhubiri habari njema ya wokovu. Najua hivi karibu mtafungua shule, si ndio? Mtafungua Jumapili ama Ijumaa. Jumapili? Na. Ndio. Jumapili. Juma gani? Jumanne. Mimi kila sasa ni kila laheri katika masomo yenu. Kama tunasema kule asubuhi kwa ibada ya misa, mwe watoto wazuri, vile mmefundishwa na walimu wenu kwa PMC. Muendelee hivyo hivyo kuwa na nidhamu, kuwa na hekima. Na Mwenyezi Mungu atawabariki. Na muwe na mshumaa wa PMC kila wakati. Bendera ya maisha yenu iweze kuwakia wale wengine, wawe muwe ni mwangazo. Mwangazie walio gizani ili waweze kuwafuata nyinyi watu wa PMC kwa yale mazuri ambayo mnayatenda na kuyasema. Mimi nataka kila laheri, namkaribisha director wa Radio Maria, Father Lawrence, aje aseme nasi moja ama mawili.
makofi kwake. Ya kile. Na nusu. Asante baba paroko. Jesus, deliver one. Nambua tu nipute niseme. Moja mwini. Moja. Hilo ni nambua niseme. Mwesa mkeza? Mawili tu. Moja bini. Nambua niseme mawili tu. So nimesema hai. God is good. All the time. All the time. God is good. Especially now. Wonderful. Nini mnakaa tu sawa. You are wonderful. You are beautiful. And you are wonderfully made. Are you? Are you wonderfully made? Yes. Sema hivyo basi. I am beautiful and wonderfully made. I am beautiful and wonderfully made. Sasa sema kwa maringo, I am beautiful. Parish and with Father John, and he's going to show us around the church. Yeah. So I'll let him do that. So here is Kitito Catholic Parish that was established in 1928 by the Consolata missionaries, and they did a lot of work in this mission of evangelization. They had a church, hospital, and a school. And this apostolate is what goes round in the Catholic Church, having a school to educate our children and our people. We have a hospital for the ailment of the people and curement that Jesus Christ was doing. And above all, the church, which is the center of our lives as Christians, and is where we get initiated to the Christianity through baptism. So this church, which was not built a long time ago, but it was an old church that was built in 1928. Here we are gathered and want to show an example of what called a good shepherd. So this portrait of a good shepherd is taken from this dimension, this area, whereby we have many animals, and the shepherd goes to lead them to the place of water. And he always carries something on top for his leisure, for a drink, maybe could inside of maybe milk in it, that calabash, or maybe water. So Jesus being the good shepherd, takes care of our souls. He makes us know and understand the will of God. And He is always with us each and every day of our lives. So if we believe and trust in His providence and we hold firm to His teachings, we shall always remain in His fold. As a good shepherd, we echo Him each and every moment to take care of us, and we remain docile and open to go to the pasture. And may God bless us through the good shepherd. Thank you so much.